Twina kieha kinene na maithori maingi kiondorita oro hamwe naruo na woyo ya no munene wa ngoro tukimumenyithia ati soso uria uracanjamuraga andu rwendaini rwake rwa TikTok ugwitwo Jane wa kuma kuria Kinangofu Nyandarua County ni akuite soso uyu uria urari shabiki munene wa timu ya Manchester United ahuruka oriri timu iyo yahurwo bao igire ni timu ya Manchester City gikuo giake gikiumana na ndwari iria iramugumiire gwa kahinda o handu erire arumiriri ake ni aba kuoya kahinda ahuruke ni egucokereria nendaini edi naguo mubango wa Ngai urakiri ahuruke thayu ona ithui tutikiri na wakuga edi no kwendithiria shows wa Kinangop kihuruko kiega gitathiraga githurini ke Ibrahimu nayo family yake igiro kigia na thayo ihinda riri irito watu yangu ni kugojeka ni igojeka lakini usione kama nimepotea sijapotea nikipona tutaonana Mungu ni mwema Mungu atasaidia utapona nitapona hii ndio akaunti yangu ya TikTok please follow me mimi naitwa Susu Jane kutoka Kinangop na mpenda sana ninyi watu wa TikTok. Wewe piga luku, pesa ni yako, mtu asikwambie kitu. Pia, mulio mwapaza? Ene wega ata na njio na huku kena hako. Ona hizo tu umeta na kou. Umeta na huku kena hako. Ni wega na ndekeri hoku huku. Aya ihinda rega. Ni wega mũno na Ngai amũrathime. Amen. Kwaheri, bye bye. See you. I love you so much. Even me, I love you. I love you too, Shosh. Asante sana, Mungu ambariki. Okay, bye. Unanionaje, unanionaje, nimepiga luku, niko smart. Filisira wa imani umesalimia ni choso wa Kinangofu. Pelepele mingi na tumesukua. Mapema ndio best. Kesho tuvuatane mapema, tuchukue kikombe, tuende tupige sherehe. Kube sisi ni timu kubwa hivyo. Tumetuma iji mzima ifurahie hivyo. Mkumbuke sisi ndio timu ya kwacha kuchukua kikombe hii mwaka. Ni mawili, usapoti Manchester ama uhame Kenya. Unaenda madamano, unapigwa risasi, unakufa. Tumia akili mtu yangu. Love you, love you, precious. Jerifo tera seseni ya musenene koku mhaha dheni wa YouTube. Kikuria na getio utuikewa usubscribe, kushare na ukomen kia dawa video ino. Na dukari ganiru nukuturumirira dheni wa TikTok na Facebook musenene koni erim. Kita musenene kiwiga tu.